nikakumbuka kwamba katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba kama tutaishi, tutaishi kwa sababu ya Kristo. Na kama tutafa, tutakufa kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu sisi ni wa Kristo. Mama aliishi kwa sababu ya Kristo. Mama amekufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu yeye ni wa Kristo. Nataka niwaombe kumrelease aende vizuri. Vile tumesikia hapa, mama tayari chitanzi mpendo sinewe. Ama namna gani? Mwisho nikimalizia, tangu nilipofunga. Na tukaenda pale sasa. Mimi sijaenda katika mkutano ya hadhara. Kwa sababu, sikitaka niongee haya maneno, nikae ni kama ilikuwa fitina. Ama namna gani? Na kwa hivyo nisiongee hii maneno hapa, utanielewa. Ama namna gani? Lakini, ni kusema, wazungu wanasema, even strength must give way to wisdom. Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa, umwambie hata kama anajisikia hapo na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 saying Kenya must change. In the Senate,